Sisi atuna maneno mengi. Nataka kubadilisha ratiba kidogo ndio tuokoe time. Lakini jambo la muhimu lazima tujiulize, tangu hii serikali ya kimabavu ichukue ushukani, gharama ya maisha imepanda au imeshuka chini? Imepanda au imeshuka chini? Na saa hii wamekasana na kununua wajumbe. Wajumbe wa bunge la kitaifa wananunua kama kuku. Sisi kama vuguvugu lazimio hatuna haja na idadi ya wajumbe. Tuko na haja na wananchi, na wananchi ni nyinyi. Wangapi wamesema ya kwamba wale ambao wamekubali kununuliwa waende? Waende. Waende. Ruto tawe. Tawe. La tatu. Tangu tuanze mambo ya ukombozi wa nchi, hakuna siku bunge imesaidia huo ukombozi. Mara nyingi ukombozi wa nchi imetoka kwa wananchi. Kwa sababu sisi tumeamua kurudi kwa nani? Kwa wananchi.